Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah kwa kufunga muda inapinga mada inasema kuwa mama ni bora kuliko baba. Nasema baba ndio bora kwa kuwa katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza pale Nabii Yusuf alayhi salam akamwambia baba zake baada ya billahi minash shaitani rajim, idha qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Nabii Yusuf anaambia babake kuwa ameota kuwa jua, mwezi na nyota zikifanya nini? Zikimsujudia. Ambapo babake baadaye akamwambia kuwa ndoto hii usieleze kwa mtu yote. Ile baadaye katika kufasiri ikasemekana kuwa ile jua lilikuwa ni nani? Babake Nabii Yusuf ambaye ni Nabii Yakub. Kwa hivyo katika jua na mwezi, mwezi tena ni nani? Mama. Kwa hivyo katika jua na mwezi lipi bora zaidi? Jua. Maana yake mwezi ule mwangaza wake unatokana na nini? Jua. Ni ule mwangaza wa jua ndio unaingia kwa mwezi, unafanya mwezi usiku afanye nini? Unang'aa. Kwa hivyo inatuonyesha kuwa jua ni nini? Bora kuliko mwezi. Na jua lilikuwa linasimamia nani? Baba. Ya pili ni kwa kuwa katika dini yetu tunaambiwa yatima, mtoto akiwa yatima si kukosa mama, bali mtoto akiwa yatima ni kukosa nani? Baba. Mtoto akikosa baba ndo anaitwa nani? Yatima. Kwa hivyo hii inaonyesha ule ubora wa nani? Wa baba. Ya mwisho ni kwa katika tukiangalia uongozi wa kidini, katika uongozi wa kidini waambiwa mwanamke hawezi ongoza wanaume katika nini? Ibada. Mfano imam hatuwezi bisha Ustadh Mariam akiingia tu swalishe. So lazima tutatafuta nini? Yaani katika mkusanyiko ambao kuna wanaume na wanawake, basi ni mwanaume ndo anafaa fanya nini? Aongoze katika ibada. Na pia katika uongozi katika dola ya Kiislamu hawezi kuwa khalifa ni katika jinsia ya nini? Ya kike. Kwa hivyo yaonyesha kuwa mwanaume ama baba ni bora zaidi kuliko mama. Watu wasalamu alaykum.